Simba angati. Mwesha Simba chinya. Afrelo mwesha. Sela enda kipati. Wee. Jibila chinya. Wee. Wee. Nani zezi? Awa wali watu wa. Wee. Anake mbila mbadamu. Mwesha zezi. Mwesha zezi. Mwesha zezi. Awali watu wa awa simba koko simba kambwa we angalia huku nimpige picha we alafu wana wasamee time si ndo hawa huku.